maisha ni kama shilingi yenye pande mbili. Na pande hizi nazifananisha kama usiku na mchana. Lakini pia pande hizi nazifananisha kama hasi na chanya. Haya ndo maisha. Vijana wengi hawaamini kwenye kushindwa. Kwa sababu hawaamini kwenye falsafa inayoitwa maisha ni safari yenye milima na mabonde. Na hiyo ni changamoto kubwa ya vijana. Ewe kijana unayenitazama, amini kwamba maisha ni safari yenye mito na mabonde. Sio kila unachokipanga kitatimia wakati unaotaka wewe. Mungu pia ni mpangaji wa kila kitu. Na yeye ndo huamua wakati gani ni wakati sahihi. Hivyo basi, pale unapokosa, pale ndoto zako zinapokosa kutimia, pale malengo yako yanapokwama, usikate tamaa. Kwani haifai kukata tamaa. Hata kama kutokata tamaa kunakatisha tamaa, lakini tamaa haifai kukatwa. Amini kwamba ipo siku yako Mungu kukupangia. Mungu hutuepusha vitu vizuri kwa ajili ya kutuepusha na vitu vibaya. Na Mungu hutunyima vitu vizuri kwa sababu katuandalia kitu kizuri zaidi mbele. Tumia muda wako sahihi. Usikubali kushindwa. Amini kwamba ipo siku.